I know you're not comfortable. I know kuna kitu inakusumbua. And you need to realize that auko peke yako. You experience yenye una feel sahi. Kuna mtu pia an experience the same effect. I know kuna kitu yenye umekuwa ukitaka for long na aje go through. I know kuna kitu yenye umekuwa ukitaka ku accomplish in your life but bado uja accomplish. You know life the way in a run ni tricky sana and very few people wanajua secret life. Kuna watu wanaishi tu kwa sababu wanaishi. Ona, unaishi kwa sababu uko na life. Umeamka asubuhi. Do you know there is more than that? There is more than kuamka asubuhi. There is more than kuongea. There is more than kufikiria. There is more than that you're thinking right now. There is more than that. Able to realize life is special. Life is special kwako. Life si special kwetu. Ama life si special kwa ile kriunye tuko nayo. Life ni special kwako. Unaona? Life ni special kwako dizinenye. Hiyo life yenye uko nayo saa hii. Though ni ngumu. But ni special kwako. Unaona? Kuna watu wengi sana walitaka kuona hii siku ya leo. But hawajaona. Unaona? Wewe umeona yes. Like, though umeona but kuna challenge unapitia. But able to be thankful kwanza na maisha yetu on a personal level. Like every single bit yenye unapumua, every single bit yenye unajipata uko conscious, ebu kwanza give thanks. Unaona, most of us mayut kwanza tunapotea kwa sababu ya nini? We don't realize that's our future. What we are thinking now, what we create now, the impact that you are generating right now, the impact that a country is generating right now to its citizen, that's the generation for that country, that the next generation for that country. Kenya sisi tuna target vision 2030, say it go 2021. How many years to 2030? 9 years. Utakuwa wapi after 9 years? What will be your experience of life 9 years from now? Hiyo huwezi nijibu. Utanijibu ukijua purpose yako. Kama wewe unajua purpose yako, unajua your future oriented, unaona? Like unaishi kwa sababu uko na target yako. Unaona? Unaishi kwa sababu unajua legacy yako ni muhimu kuliko kenye unafanya. Unaona? The impact that you're creating to the society. Hiyo ndio the next generation. That's the future. Unaona? Kama wewe ni msema mwenye unaleta impact kwa society, unaweza motivate mayutu, unaweza motivate wasee, yani unaweza ambia mtu yani kitu au nyenyewe hiki kitu na make sense. That's the future. You have a future. Unaona? Lakini hauwezi niambia uko na future na wewe mwenyewe una ujui purpose yako. Unaona? Hauwezi niambia uko na future na wewe mwenyewe hujijui, hujitambui. Unaona?